Forming Christ in the believer. TV Grace International presents the ineffable words of God, the gospel of grace, on the lips of the man, Christ Jesus. Abba Father. Unajua hilo? Kifungo kamili ni upendo. Na palipo na injili ya kweli, kuna upendo wa kweli wa Yesu Kristo uliomiminwa ndani ya mioyo yetu. Mada ya leo ni dhamiri zilizotakaswa. Dhamiri, akili, roho. Yote hayo ni sawa sawa. Akili, ufahamu uliopo kwenye akili yako ndogo. Roho yako ndivyo inavyowakilisha kitu hiki hapa. Ukifa kimwili, hii haifi. Paulo alisema, namjua mtu katika Kristo, kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, lakini namjua mtu kama huyo, naye alinyakuliwa hadi paradiso. Ina maana kwamba akili haifi. Mwanamume na mwanamke wanapoungana katika ndoa, wao ni waumbaji wa nyama wa mwili. Lakini akili, huyo ndiye Mungu anayeiweka roho hiyo hapo. Ana malaika wa pekee wanaoipandikiza roho hiyo. Isaya alisema, wale niliowazaa tangu tumboni, wale ambao ninaletwa kutoka kwenye tumbo. Wao ni roho maalum, ni watu waliochaguliwa tangu awali, waliochaguliwa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, na Mungu anawaweka katika tumbo la uzazi la mama. Ndipo mama huyo anafikiri amebeba chochote pale, naye amebeba kilichokusudiwa tangu zamani. Na Mungu ana ahadi kwa wale walioamuliwa tangu asili na wale waliochaguliwa tangu asili. Tazama, hao hawajapotea kamwe. Zaidi ya hayo, wanaweza kufa bila hata kwenda kanisani, na katika safari hiyo ndogo, mwili unapoondoka, papo hapo malaika anasema, uwe mwangalifu, ni wangu. Njoo. Hiyo ni yangu. Angalia, ina muhuri. Huyo anatoka kwa wazao wa Abeli, si kutoka kwa Kaini. Kumbuka kwamba Kristo alipiga kelele juu ya msalaba. Mwizi mzuri na mwizi mbaya. Na nani kakuambia kuna wezi wazuri? Wote wawili ni wabaya. Lakini mmoja wa wezi alichaguliwa, na kwa hiyo alipata matibabu maalum. Uji hapa bila sababu. Unapoenda kwenye mgahawa na umejaa na huna nafasi, unasema tutalazimika kusubiri saa moja. Lakini ikiwa una nafasi, unaingia na kila mtu anasema, hey, kwa nini aliingia? Je, ana uhusiano hapa? Jambo ni kwamba umeweka nafasi. Na una akiba ya kiroho. Mungu ana hilo. Angalia. Chochote kinachotokea kwako kinaweza kutokea. Na mara moja kuokolewa, mara moja kuchaguliwa, daima kuchaguliwa. Hiyo ni kweli. Sawa, hebu tuanze na 1 Timotheo sura ya 1 mstari wa 5. Haraka tuone kama ninaweza kuifanya baada ya saa 3. Paulo alimwambia Timotheo, tazama Timotheo, kusudi la amri hii wala si kusudi la Musa. Kwa sababu Paulo alisema kwamba Kristo alikomesha sheria. Kusudi la amri hii itoayo injili ninayoihubiri, ile ya watu wasiotahiriwa, ni upendo uliozaliwa kutoka kwa moyo safi. Na ni nani aliye na moyo safi? Ikiwa mioyo yote ni najisi kulingana na nabii. Lakini Kristo alipokufa aliutakasa moyo wako na kuusafisha. Anasema ni upendo uliozaliwa kutoka kwa moyo safi. Lakini kutoka kwa nini? Hiyo ndiyo mada ya leo, dhamiri zilizotakaswa. Na vipi kuhusu dhamiri njema? Na vipi kuhusu imani? Imani ya kweli. Unajua kwamba watu wa dini ambao hawajui injili ya kweli wamejifanya kuwa na imani. Kwa sababu wanakuambia Kristo anakupenda na mimi pia. Na unapojiunga na makanisa yao, ukikosea wanakufukuza. Hiyo ni imani ya kujifanya. Lakini basi hukusema unanipenda. Hapana, ninakupenda mradi tu una tabia kama ninavyofikiri unapaswa. Wanakufukuza, hata wanakunyang'anya wanachama wako.
Au ukipata talaka, umetengwa na kanisa na huwezi tena kushiriki katika jambo lolote kwa sababu ya talaka. Angalia kwamba wakati mwingine ni baraka kwa wote wawili. Wakati mwingine, si mara zote. Lakini watu wa dini ni hivyo. Wamejifanya kuwa na imani katika huduma ya kukua katika neema, si kwa sababu tunastahili au kwa sababu sisi ni wazuri sana, ni kwa sababu tumeelewa injili ya wasiotahiriwa aliyopewa Paulo, ile ya neema, na inatufanya tupende kweli. Na unaweza kupenda hapa hata kama umefanya kosa, bado nakupenda, na ndivyo hivyo. Hiyo ni kweli. Vema, mstari wa 19 pia unasema, kutoka barua ya kwanza Timotheo mstari wa 19. Hii ndiyo mada, na tutazungumza kuhusu mistari inayohusu dhamiri. Tunashikilia mada moja ili kuifanya iwe rahisi. Anasema akiitunza imani. Na nini nzuri? Wakikataa, wengine wameanguka kwa ajili ya imani, miongoni mwao ni Humenayo. Humenayo na Alexander niliowatia mikononi mwa Shetani ili wafundishwe kutokufuru. Angalia Paulo anasema hapa. Anasema, tazama, hawa wawili wenye heri waliokuwa pamoja nasi waliivunja imani yao. Kwa nini? Kwa sababu walianguka katika dhamiri yenye hatia. Na mara tu unapoanguka kwenye dhamiri yenye hatia, huwezi jizoeze imani, kwa sababu unapotaka kutenda imani, dhamiri yako mbaya inakuambia kuwa mwangalifu, umeshindwa, Mungu hatakusamehe. Kwa hivyo unataka kuamini, lakini huwezi kwa sababu ulianguka kwenye dhamiri mbaya, kisha hupati msamaha. Naye Paulo anasema, niliwakabidhi kwa Shetani. Hii ina maana gani? Kujisalimisha kwa Shetani ni kujisalimisha kwa mapenzi ya mwili wako. Shetani pekee aliyepo hapa ni mwili wako. Mwili huu ni wa asili ya Shetani, ni wa asili ya kishetani. Shetani aliangamizwa kwenye msalaba wa Kalvari. Yeye hayupo. Hiyo ni habari ya zamani. Hilo lilitokea, lakini lilikuacha na mwili ulioharibika na tamaa inayokaa ndani ya mwili wako. Na ukipoteza injili hii na kupoteza imani yako, unajisalimisha kwa nini? Kwa mapenzi yaliyoanguka ya akili yako ya kimwili. Na hiyo ni kama kuwa mikononi mwa Shetani. Kwa nini dini inamwamini Shetani? Kwa sababu hawako katika imani. Wameasi imani. Ndiyo maana Paulo anasema kwamba wataanguka kutoka kwa imani na Bwana hatakuja. Bila nini kuja? Ukengeufu. Ndiyo maana niko hapa, kwa sababu uasi tayari unatawala. Na kwa nini wanamwamini Shetani? Kwa sababu hawako katika imani au katika dhamiri njema, na kisha wanakabidhiwa kwa Shetani. Je, unataka kujua ni nani aliyejitoa kwa Shetani leo? Watu wote wa kidini wamejitolea. Hawajui, bali ni mapenzi ya mwili. Je, unajua kwa nini umejitoa kwa Bwana? Kwa sababu unayo nia ya Bwana inayokuongoza. Rahisi huu. Waebrania sura ya 9 mstari wa 9. Twende haraka kwa sababu nataka kumaliza. Mtume anasema akizungumzia agano hili jipya ambalo ni mfano kwa wakati huu baada ya msalaba. Kulingana na matoleo na dhabihu zipi zinatolewa ambazo, tukizungumza juu ya agano la kale, haziwezi kufanya nini? Mkamilifu katika hali gani? Ona kwamba mapatano ya zamani hayangeweza kukufanya mkamilifu kulingana na dhamiri yako, kwa sababu ikiwa dhamiri yako ni safi, hutawahi kujiona kuwa mkamilifu. Niliwahi kumwambia mtu aliyebarikiwa, wewe ni mkamilifu. Akaniambia, una wazimu. Una wazimu? Kamili? Kutoka wapi? Pamoja na kasoro zote alizonazo wanadamu, lakini hiyo ni kwa sababu huwezi kuona ukamilifu wa Mungu. Unaona ukamilifu wako mwenyewe, na kwa ukamilifu wako hutawahi kuangalia vizuri. Lakini katika ukamilifu wa Mungu, Mungu anakuona kuwa mkamilifu. Kwa hiyo katika ibada hiyo, kabla ya neema, dhabihu na sherehe hazijafanywa, ambazo haziwezi kuwa kamilifu kwa mujibu wa dhamiri yule anayefanya nini? Ibada hiyo, kwa kuwa linajumuisha nini tu? Chakula na vinywaji. Umeona vinywaji hapo? Kuchukua ekaristi takatifu na karamu ya mwisho ya udhu mbalimbali, uoshaji, ubatizo. Udhu maana yake ni kuosha, udhu tofauti. Na kanuni kuhusu nini? Usile nyama siku ya Ijumaa, usivae hivyo, mwanamke havai hivyo. Kuhusu nini? Kuhusu nyama. Dini zote zina kitabu chao. Hili halifanyiki hapa. Hapa wanawake hufanya hivi na wanaume hufanya vile. Kuhusu nini? Nyama. Imewekwa mpaka wakati wa nini? Na aya nyingine inasema nini? Lakini tayari niko hapa. Angalia, nisamehe. Huyo si Yesu wa Nazareti. Sasa inamaanisha kimwili. Kimwili unaweza kuiona.
Lakini pamoja na Kristo, kuhani mkuu wa mambo mema ambaye amekwisha kuwapo, je, ya mali, je? Walikuwa wanakuja lakini hawakuwepo. Huyo si Yesu wa Nazareti. Hangeweza kuifanya. Jose Luis alikuwepo tayari. Kweli, hilo ndilo wazo. Jinsi watu wengine wanapokea hii. Ujambo, huko Puerto Rico kuna msemo unasema samahani basi. Lakini ndivyo ilivyo. Lakini kwa kuwa Kristo amekwisha kuja akiwa kuhani mkuu wa mambo mema yaliyopo sasa, amepitia ile hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi. Mkamilifu zaidi kwa njia gani? Kumbuka hilo ninapokuonyesha mchoro wa hiyo maskani. Haijatengenezwa kwa mikono. Hiyo ni sio ya uumbaji huu. Wala si kwa damu ya mbuzi. Wala kutoka kwa ndama, bali kwa damu yake mwenyewe. Aliingia mahali hapo mara moja na kwa wote. Je, shikilia neno hilo. Angalia maskani, mahali patakatifu sana, kwa maana picha haina budi kuzungumza juu ya jambo hilo. Baada ya kupata ukombozi mdogo, alipata nini? Kwa hivyo uko salama. Kwa muda gani? Milele. Na inakuambia hivyo kwa uwazi kabisa. Tuyaache hayo. Hapana, tuendelee kwa sababu mstari uliofuata ulikuwa wa 14, tupitie 13 na 14. Kwa maana ikiwa damu ya ng'ombe na mbuzi na majivu ya ndama, tazama jinsi agano hilo lilivyokuwa. Wakinyunyizwa juu ya hao walio najisi, huwatakasa hata kuusafisha mwili. Katika agano la kale ilitakaswa kwa siku moja au mbili. Ni kama moja ya betri hizo ambazo huisha na unapaswa kununua nyingine. Kiasi gani zaidi? Huu ndio ufunguo. Si zaidi basi damu ya Kristo ambaye kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu bila dosari. Tazama baraka hii. Atawasafisha dhamiri zenu na kuacha matendo mafu, kufunga, kukesha na kupiga kelele. Dhabihu zote hizo. Hayo ni matendo mafu. Hiyo haifanyi kazi. Mbarikiwa ni damu ya Yesu Kristo. Je, ni ili uweze kumtumikia Mungu aliyekufa? Kuna nini? Hai. Aliishi, aliyefufuka. Sasa na tuangalie Waebrania sura ya 10 mstari wa 1 na 2. Na hapa kuna programu nzuri sana unapaswa kuzingatia ili uiweke kuwa hazina moyoni mwako. Kwa maana ninachofanya ni kukupa hekima. Hii siyo dini. Mbarikiwa, usichanganyikiwe. Sitaki ubadili dini yako. Hata baada ya kunielewa hutataka dini yoyote. Lakini siko hapa kufanya biashara na kusema nipe hii na nitakupa hii. Hapana. Ukishaelewa hili ndilo mpango bora zaidi wa maisha yako. Kwa sababu unaenda kuchukua pumzi kubwa. Dhamiri yangu iko safi. Angalia mistari ya 1 na 2 inasema nini? Inasema kwa sababu sheria kuwa na nini? Kivuli cha nini? Hii ina maana kwamba tunazungumza kuhusu baraka za wakati ujao sasa. Neema, lakini basi sheria ilikuwa nini? Na kivuli ni ukweli. Unajua kwamba ukiona kivuli changu kwenye jua, nitapima takriban futi 20 kwa urefu. Lakini hapana, haiwezi kuwa kwa sababu haingefaa hapa. Kwa sababu kivuli kinasema vinginevyo. Sasa, ukweli ni mimi. Nina urefu wa futi 6 inchi 1. Kivuli hakiambii ukweli kamwe. Unajua ni kwa nini watu hawa waliobarikiwa tunaowapenda sana, wainjilisti, wa Katoliki, Unajua kwa nini hawatuelewi? Kwa sababu wanatembea kwenye vivuli. Hawatembei katika mambo mema yajayo. Wako kwenye vivuli. Ndiyo maana wanazishika amri 10. Ndiyo maana wako mbele ya msalaba wakimtazama Yesu wa Nazareti. Ndiyo sababu wanabatizwa na kujivuka wenyewe, kutumia kadi takatifu na kutoa dhabihu. Kwa sababu wanatembea kwenye vivuli. Unapoingia kwenye mali ya baadaye, basi wewe ni jambo. Tayari umepita kutoka mautini kuingia uzimani. Sasa angalia sheria inasemaje. Sema sheria. Kuwa na kivuli cha mambo mema yatakayokuja, si sura yenyewe ya mambo hayo. Angalia kile ambacho sheria haiwezi kufanya. Hawezi kamwe kufanya nini kwa sababu ya dhabihu zile zile zinazotolewa kila mwaka bila kukoma.
Kwa wale wanaokaribia, wafanye wakamilifu wale wanaokaribia. Vinginevyo wangeacha kutolewa. Kwa wale wanaolipa ushuru kwa ibada hii husafishwa mara moja. Inasema nini? Hawangekuwa tena na ufahamu wowote wa dhambi. Kwa nini tusibatize hapa, tusitoe sadaka? Kwa sababu mara tu baada ya kutakaswa sisi tayari ni wakamilifu. Je, tunawezaje kuendelea na kivuli kile kile? Inasema hivyo hapo hapo. Ikiwa hiyo ilikutakasa na kukukamilisha, kusingekuwa na haja tena ya matoleo. Dhabihu huisha kwa sababu wewe tayari ni msafi. Dhamiri yako tayari, mimi si mwenye dhambi. Mimi ni safi, nimesamehewa, nimetakaswa. Ninastahili kuwa katika uwepo wa Bwana. Unaweza kufa na hiyo ni bonasi. Usikubali. Lakini ukifa huna haja ya kujiuliza, nitaenda wapi? Nitaenda kwa roho zilizoko toharani ili kuachiliwa. Hizo ni hadithi, uongo. Unaenda moja kwa moja huko na Paulo. Paulo, ubarikiwe. Na unaenda na watakatifu hao wote. Mara moja. Ndiyo maana hatuogopi kifo. Hebu tuangalie mchoro wa maskani. Hebu tuangalie ili kukupa wazo. Wacha tuone kama naweza, ikiwa naweza kusimamia kwa msaada huu wa kuona. Wakati mwingine mambo haya husaidia, lakini wakati mwingine hayasaidii. Tazama, patakatifu pa patakatifu, kama unavyoona hapo, ndipo palipokuwa na sanduku la ushuhuda ambapo Mungu peke yake alikuwa. Mungu pekee. Na kuhani angeingia. Je, unaona atiria? Atrium ilikuwa ambapo kuhani angemwaga damu ya mwanakondoo, ndama au ndama. Na huko dhabihu zote zilitolewa kumwaga damu na sadaka za dhambi. Baada ya dhabihu hizo kutolewa katika ua, kuhani mara moja kwa mwaka, alisema hapo kwamba zilitolewa daima kila mwaka. Mara moja kwa mwaka alikuwa akifika mahali pa kuosha sherehe. Kwa hiyo ilimbidi aende huko na kufanya mfululizo wa sherehe. Na ilimbidi avae chupi, kuvaa chupi za kitani nzuri. Ndiyo, kwamba asitoe jasho, kwa sababu jasho ni ishara ya matendo mema. Ndiyo, vema, angalia tu jinsi Mungu anavyochukia kazi za mwili. Alikuwa akikuambia hili kutoka huko. Alisema, mvike huyu aliyebarikiwa katika hariri ili asitoke jasho, kwa sababu akitoka jasho akienda huko atakufa. Kwa hiyo nini kinaendelea? Alikuwa hapa na mnaona pazia hilo. Ambapo inasema pazia. Pazia hilo Kristo alipokufa. Nini kilitokea? Anasema pazia lilipasuka kutoka juu hadi chini, ilikuwa nene sana hivi kwamba hakukuwa na mkasi, hakuna haksao, hakuna kuchimba visima. Hakuna kitu kilichoweza kukatiza ndani yake, ilikuwa nene sana. Hata hivyo, Kristo alipokufa alivunjika kutoka juu hadi chini. Usifikiri kwamba kuna mtu alitoka chini na kumkata. Ilikuwa kutoka juu. Ilivunjwa kutoka juu hadi chini. Kwa hiyo hilo linamaanisha nini? Hiyo sasa. Mtu huyu alikuwa akiingia huko mara moja kwa mwaka. Ilibidi afungwe, kwani akitoka jasho au akakosea pale, ni nani angemtafuta mbele za Bwana? Kwa hivyo kamba hiyo ilikuwa tu habari. Na zile kengele ndogo, umewaona makuhani ambao wana kengele ndogo wanapohudumu? Hiyo ni ishara ya yule kuhani ambaye alipoingia pale alihitaji kengele ndogo, kwa sababu kama kengele ndogo ziliacha kulia, aliyebarikiwa alikufa. Kisha tukalazimika kumshika kwa kamba, tazama, na kumtoa mahali patakatifu, tukamleta hapa ili tumzike, kwa sababu alikuwa anakufa. Ilibidi watafute kuhani bora zaidi, kwa sababu alikuwa anashindwa. Labda alikuwa amevaa kaptula za pamba. Alifanya makosa fulani. Sasa kuhani angeweza kuingia mara moja kwa mwaka. Sasa nini kilikuwa kikiendelea? Watu walikuwa hapa kwenye atrium. Watu walikuwa wakisema, natumai hatakufa, atatoka huko, maana akitoka mafanikio yatakuja. Watu walifanikiwa, wanyama waliponywa, mimea, kila kitu. Naam, mji mzima ungefanikiwa ikiwa kasisi huyo angetoka humo akiwa hai. Ikiwa kuhani alikuwa ameokoka. Sasa angalia kinachotokea. Nisikilizeni makini na mimi. Tazama kinachotokea. Hiyo. Aliruka kuosha. Alivuka pazia na kuingia mle ndani. Sasa Kristo anapokufa, pazia hupasuka, kumaanisha nini?
Yeye si kuhani sasa. Sasa sote tuna tikiti huko na hatufi. Tayari tunaweza kuwa katika uwepo wa Mungu bila dhabihu na bila kufanya kitu kingine chochote. Uongo wa Roma ni nini? Uongo wa wainjilisti ni upi? Kwamba bado wana hilo pazia limeinuliwa. Hawataki uingie katika uwepo wa Bwana ili uendelee kutoa dhabihu. Bado wanadai kwamba wao tu kama makuhani wanaweza kufanya hivyo. Sisi papa. Ikiwa bikira alionekana mahali fulani, watakuvuruga na hilo. Ni kama vile bikira alionekana kule kisima, Kwa hivyo wanakuzuia usiingie mahali patakatifu sana kwa njia ya mfano, kwa sababu hicho kilikuwa kivuli. Je, ukweli ni upi? Angalia, fikiria, huu ni uso wa mtu. Hiyo ilikuwa na sehemu tatu. Kuna mawazo ambapo dhambi, hatia na msamaha hukaa, na kisha hapo nimekuwekea kazi, hufanya kazi kando. Kwa sababu kwa mchoro huu ninachorejelea ni mwanadamu. Unauona mwili? Je, unaona mishale miwili? Kwa sababu chochote ulicho nacho hapa, ikiwa dhamiri yako haiko sawa, hiyo huathiri mwili wa kimwili. Unazeeka, wewe ni mgonjwa kila wakati. Kusema inauma hapa, inauma huko. Mama yangu alipata vidonda. Kwa sababu ni akili iliyojaa dhambi ya hatia. Utaweza kuishi maisha kama unavyotakiwa kuyaishi. Hivyo ni mpango gani? Hii ni kama ishara ya sehemu tatu. Unauona mwili? Hiyo itakuwa atiria. Kwa hiyo katika mahali patakatifu wana wewe kazi, na katika mahali patakatifu sana ambapo unatakiwa kutawala wanakuambia kuna dhambi. Kwa sababu hivyo ndivyo makuhani wanavyoendesha maisha yao. Hivyo ndivyo Roma inavyoendesha maisha yake. Hivyo ndivyo dini zote za kiinjilisti hujipatia riziki zao. Wanakuweka katika hatia na dhambi, wale ambao wamekosea wajitokeze. Na wiki nzima wanakuweka kwenye upuuzi huo huo. Kwa hiyo injili ya neema inafanya nini? Chati ya tatu. Angalia neema inafanya nini. Nionyeshe chati inayofuata. Haya, twende tena, tazama. Niliweka shina mahali pa ujenzi. Unajua shina ni nini? Shina ni mahali unapoweka unaweka nini kwenye karakana yako. Huko Colombia wanasema dampo la takataka ambapo taka huwekwa. Huko Puerto Rico wanaita pipa la takataka. Shina. Hebu tuweke shina la gari. Hapo ndipo unapoweka kila kitu. Ikiwa mtu anakuja kutazama gari, unaficha vitu vyote hapo. Kweli, katika akili yako. Unahitaji kuwa na dhamiri yako, kwa sababu dhamiri ni utambulisho wako wa kiroho. Na Kristo alilipa gharama ili uwe safi na utawale maishani na uwe na msamiati wa mamlaka. Sipati ugonjwa huu. Lakini mama na baba yako, huyo ni mama na baba yangu. Mimi ni hadithi tofauti sasa. Mimi ni kiumbe kipya. Ninajitangaza kuwa nimepona. Hapana, lakini watu wangu ni maskini. Ndivyo walivyo watu wangu. Lakini mimi si masikini, kwa sababu dhamiri yangu inaniambia mimi ni tajiri. Nina jambo bora zaidi akilini. Kwa sababu injili ya neema huweka dhamiri yako sawa. Ninacholeta ni uhai na uzima kwa wingi kwa watu, ili mpate kutawala. Habari. Tazama, mtume, jambo ni kwamba nilipokuwa msichana mdogo nilibakwa. Hili lilinitokea nilipokuwa mdogo. Nilipokuwa mdogo, tazama, nilikuwa na matatizo fulani. Hiyo inaingia kwenye shina heri. Hapana, lakini siku nyingine yafuatayo yalinitokea. Weka hiyo kwenye shina. Hapana, lakini sijaweza kusamehe. Weka hiyo kwenye shina. Hapana, ni kwamba nina kinyongo juu ya hili. Weka hiyo ndani, hiyo inaingia kwenye shina. Habari. Hili liko wazi. Je, itakuwa wazi? Hiyo ni wazi. Watu huniuliza, kwa nini unakuwa mtulivu kila wakati? Na ni kwa sababu nina shina, lakini hapa juu akili yangu iko wazi. Sikiliza, lakini wewe pamoja na mataifa mengi na mambo mengi, na unaonekana kuwa mtulivu. Unaonekana mtulivu. Hujui ninachoendelea hapa. Neema isiyoweza kuharibika.
Ndiyo, lakini niliambiwa umempa maumivu hapa. Hiyo iko kwenye shina sasa. Waliniambia alikuwa na hepatitis C wote. Niliweka vitu hivyo vyote kwenye shina, lakini kisha nikatupa nje, nikatoa vyote pia. Sasa hata kwenye shina. Ubarikiwe. Ikiwa hautajiponya na hii, ulikuja kuharibiwa kutoka kwa kiwanda. Unatia huruma tu. Watu ninaozungumza nao hapo. Ikiwa hii haikuponya, ubarikiwe. Ni wakati wa kuelewa kwamba kanisa lako linadanganya. Una watu wamefanywa watumwa kwa kuwaambia, wokovu unaweza kupotea, shetani anaweza kukuchukua. Jambo ni kwamba kuna dhambi. Je, kuna dhambi? Je, kuna dhambi? Ndiyo. Dhambi. Unasema haitoshi kuendelea kutenda dhambi. Hapana, inatosha kuendelea kutenda dhambi. Hapana, hiyo ni kwa sababu huo ndio ukweli. Na kama dhambi ilikuwepo, heri tazama, ikiwa dhambi iko, nikupe habari hii. Hadithi za habari hizi. Angalia inavyosema. Waebrania sura ya 10 pale mstari wa 18. Angalia inavyosema. Sawa, twende kutoka mstari wa 14 hadi 18 ili tuone kilichotokea. Lini? Sadaka hiyo ilitolewa miaka 2000 iliyopita. Waebrania 10 mstari wa 14 hadi 18. Kwa sababu kwa toleo moja Aba Baba, tazama, na mmoja tu, hakuna haja ya kujidhabihu zaidi. Hakuna haja ya kula mwenyeji, na kuhani hutumia wiki nzima na kitambaa kidogo na misa ya Kilatini na upuuzi huo. Hei, uliyebarikiwa uko nyuma kwa miaka. Tazama, makuhani hawa wako nyuma ya nyakati. Ewe mtume, usiwaseme vibaya, na wapenda sana. Nina shangazi ambaye ni mtawa. Msaidie, sisemi vibaya juu yake. Nazungumzia madhara aliyofanyiwa. Sisemi vibaya juu ya makuhani. Ninazungumza juu ya ubaya unaofanywa kwa makuhani, na kwa hivyo madhara wanayoendelea kufanya, kwa sababu dhamiri zao zimeharibika na hawajui. Angalia, kwa toleo moja tu la Kristo, je, aliwafanya wakamilifu kwa kitambo kidogo? Kwa muda gani? Na tazama inavyosema. Sasa hebu tuendelee kusoma, na inashuhudia jambo lile lile. Roho Mtakatifu. Kwa sababu baada ya kusema, hili ndilo agano nitakalofanya nao baada ya siku zile, asema Bwana. Nitaweka sheria zangu katika nia zao, katika mioyo yao, na nitaziandika katika nia zao. Ninakuandikia sheria hizo sasa. Kwa sababu hiyo ilikuwa wakati ujao. Nitaiweka. Anasema. Anaongeza. Na sitakumbuka tena yake ya dhambi zake na makosa yake. Sikiliza hii. Kwa sababu pale palipo na ondoleo la haya. Ondoleo linamaanisha angalia wapi wanazipeleka. Hakuna sadaka tena kwa ajili ya dhambi. Simama hapo hapo. Angalia. Kama hakuna sadaka ya dhambi tena na ukasema kuna dhambi, nitakuweka kati ya mwamba na mahali pagumu sasa. Kama hakuna sadaka ya dhambi tena, kwa sababu hukubali. Nasema hakuna dhambi. Sawa. Kwa hivyo kuna dhambi. Unasema hakika kuna dhambi. Vema, ngoja nikuambie, hakuna sadaka tena kwa ajili ya dhambi. Ukiamini kwamba kuna dhambi, utabaki katika dhambi milele na milele, kwa sababu hakuna mtu ambaye atakusamehe. Mungu hasamehe dhambi tena. Unamaanisha nini, Mungu hasamehe? Hapana, biashara hiyo imefungwa. Ofisi hizo zilifungwa muda mrefu uliopita. Ofisi za msamaha wa dhambi zilifungwa miaka 2000 iliyopita, na umesimama kwenye mstari hapo kwa miaka 2. Familia yako yote ilizeeka huko kwenye mstari huo. Ofisi hizo zimefungwa sasa, asante sana. Unajua, wahubiri hawa wananikasirisha sana kwa sababu, vema, wananifanya nitake wahubiri hao na makuhani pamoja na umati wao wa kipumbavu hawajui kuwa wanaudanganya ulimwengu. Wanasema kwenye misa, je, kuna sadaka ya dhambi? Biblia inasema nini? Hakuna sadaka zaidi. Wanasema, njoni wale waliotenda dhambi wiki hii, nitakuombea kwa sababu Mungu ananiambia kuwa kuna mtu hapa katika dhambi. Njoo mbele, nitakupaka mafuta. Nilileta mafuta kutoka huko. Kutoka Israeli. Nilienda safari ya misheni na kurudi na mafuta ya upako.
Nami nitawaombea nanyi mtatakasika. Hakuna sadaka tena kwa ajili ya dhambi iliyobarikiwa. Umedanganywa. Na mimi kupokea. Ninapokea kuwa wewe ni mtiifu, umebarikiwa kwa sababu utabaki katika mabadiliko. Ikiwa hautabadilisha akili yako sasa, hakutakuwa na mabadiliko ya mwili. Hii inahitaji kubadilika ili mambo yaweze kubadilika. Mtume ni nini mbadala? Ndio au ndio? Huwezi kuniambia hapana hapa. Ukiniambia hapana, hakuna matumaini kwako. Wewe ni kiumbe kilichoharibiwa. Wewe ni kiumbe ambaye hana dhamiri, si kwa wema wala kwa ubaya. Hujui nani ni wewe. Kusema kweli, wewe ni pathetic tu. Sote tunapaswa kulia kwa ajili yako usiku wa leo. Angalia, unajiingiza kwenye kiti cha umeme. Kwa sababu nilikupa njia mbadala. Nimekuweka, tazama, nimekuweka. Hii ndiyo njia ya uzima na hii ndiyo njia ya mauti. Je, unachagua lipi? Nachagua kifo, mtume. Vizuri. Kuwa Myahudi. Hakuna chochote zaidi kinachoweza kufanywa kwa ajili yako. Ubarikiwe. Nisingeweza kuongea nawe kwa uwazi zaidi. Hujambo, natumai hii inakuja Puerto Rico, sivyo? Wacha ifike. Ili kweli iwe Puerto Rico. Kwa sababu hadi sasa imekuwa kama bandari maskini. Usizuie kitu kingine chochote. Warumi 7:25 na tunaondoka. Na tunaondoka bila kuomba. Tunasoma na tunaondoka. Ni lazima tuombe, mtume. Ili kuitakasa aya. Aya hiyo imetakaswa kwa miaka 2000. Ndivyo watu wa dini walivyo, wanasema angalia yamekwisha, na hawakuomba. Ibilisi akamchukua. Lakini kwa vile sisi si watu wa kidini, tulicho nacho ni dhamiri safi, na tunatembea katika furaha na amani, na tunajua kwamba kila kitu kiko sawa na hakuna kinachotusumbua. Angalia. Hali ni mbaya kwako, lakini sio kwangu. Kuna shimo hapo na utatumbukia ndani, utaanguka na mimi sitaingia. Ninatembea juu ya maji. Anasema, asante Mungu. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo, mimi mwenyewe naitumikia sheria ya Mungu kwa akili yangu. Hapana, hapana. Ikiwa hamtakubali ujumbe wangu, hamtaweza kutumikia sheria ya Mungu. Unaitumikia sheria ya dhambi kwa mwili wako. Ndiyo maana wanafikiri kuna dhambi, kwa sababu kama akili zao hazijatakaswa, wanadhani kuna dhambi. Kisha wao wenyewe hawawezi kutumikia sheria ya Mungu. Kwa sababu kwa akili. Akili, je, ni mchoro gani niliokuonyesha hapo awali? Akili. Nilikuonyesha akili ya mwanadamu. Sisi ni roho za uzima, tunaishi pamoja naye katika ulimwengu wa roho pamoja na Kristo. Heri, tutasimama. Tutaimba. Baba Baba.